Kuna comments pale Facebook, nimechanganyikiwa hadi nikasahau. Hiyo vibe ilinibeba. Acha jiseme alafu ndio nisome comments. Hi. Hi. How are you? I'm very nice. Unakaa vizuri. Nashukuru ni God. Ni Grace. Ni Grace. Oh my gosh. Please introduce yourself to the people. My name is Storm The Move. Msichanganyikiwe, si Storm The Move. Storm The Move. Storm The Move. Storm. Mimi ni mwana injili, napenda gospel. Aha. Na nampenda Yesu. Amen. Na nimeokoka. Aha. Yeah. Oh, juu niliambiwa kuna tofauti ya kuwa gospel artist na kuokoka. Okay, yeah, for sure. Kuna wale wako kwa industry na kuna wale wako kwa ministry. Wow. Yeah. That's deep. You're about to tell me the difference, but before that, we have a question and we're asking you, what is your favorite genre of music and why? Okay, so remember, it's at Y254 on Facebook, Y254 channel on Twitter, Y254 underscore channel on the gram. Hashtag is Thursday Vibes. Dando, how about what to wait to Piso Kali says, Manadrilla. You like drill, like my page. Wow, look at you. I woke up today with a great smile on my face. Thank you for everyone making me achieve. Hey, Ulipata 5 Soft Sounds, follow us on Facebook and that one on YouTube. Thank you, community. Okay, I'm not too sure why you're telling us this one, but congratulations, both thing. Mm-hmm. Like my page, Bado to you, Kwasima, Napenda Drill Music, Ijiwa Cardinali, Okevo G, and Elfas Kipleting Kapzulu says, I don't discriminate nasikia ngoma tu yoyote. Peter Kigondi says, hip hop, because I'm a real G. Yeah! Sorry. Dominic Jibutu says, Kisi County, Kaimbo Bass, tuned in. Samuel Ocheng Okumo says, hello, Nisami, Repin Kisumudala. And my favorite remains hip hop because it's the longest serving genre and undisputed. It changes with time too. Cheki Said Kona Drill. Metoka kwa rap, napo enzi ilikuwa hardcore, but still all the styles work till date. Eriko Kahiga says, Bongo Jo information. Damaris Kaluma says, gospel because I love Jesus. Sasa po mam, unajua kuna gospel reggae, kuna gospel hip hop, kuna gospel raga. Tell us what kind of gospel you like. Hashtag is Thursday Vibes. Unapenda nini gospel gani? What is your favorite genre? I love Afro, R&B. Mm-hmm. Yeah, nah, that's why I'm bringing in a new game. R&B. Don't ask ya yo vibe yako iko na ka. Hey, yo vibe ni vibe nani. I didn't know. Yeah. He previously did something that I was about to pinch him his ears for, but sasa nishatulia roho. I'm okay. Hashtag Thursday Vibes. Tell us a bit about yourself and how will you come up na vibe genre, cuz I can hear R&B, I can hear Afro somebody. Ulitoa wapi? Ama siku moja tu ulikuwa studio ka by accident? No, see accident, by the way, I listen to my music a lot. I love music as a whole. So me, I won't say see God, ni God every time, and I create. I sit down, I create in my deepest moments. Mimi ni ule mjama anapenda kuingia ile zone. So I create when I feel it's time to create, and God has told me create. And yeah, I love R&B. I love music that someone can hear the message. Si ile skobaya, kelele, nasemekana kelele, but I love it when someone is hearing it out. And most of the time R&B mtu anasikia jina zote. Afro music mtu anasikia everything. And yeah, that's why I ended up liking Afrobeat. I love Afrobenga, kidogo pale R&B. Dancehall ntagusa because I'm a dancer, so yeah, because hapo nilikuwa nikuje heavy hapo kwa dancehall atini kelele. Sasa utasema niju ya champion girl. What are you going to say about Gavi Royal? And they just disturb our peace with that their talent. So tell us about how dancing and singing zinakuja hapo. So once upon a time I was dancing and nikasikia mziki from the one I was dancing from. So nikaimba, like sikuimba ati ya ku guess, nikaimba. And I was like, oh, okay, sawa, niko na voice. Nikaenda kwa sister yangu nikamuuliza, "Jo, unaweza imba? Mimi naweza imba." Akaniambia, "Hey, tebu try." Sister, kwetu wote ni waimbi. Wow. Waimbi. Hata si waimbaji. Waimbi. Msitake waimbaji, waimbi. So
Everyone in my place, my mother, my dad, everyone isipokuwa nimtaje. Mtaje. Brother wangu mkubwa aimbi. Ufanya nini? Yeye ndo akona pesa. Nakutakia mazuri rasta. But he's a good writer. Anaitwa Danabi, big up. He's a good writer. So he writes my music at times. I see, you need each other. Yeah, for sure. So he writes my music at times. So kwetu kwa kila mtu anaimba. So nikauliza sister yangu naweza imba yeye. Nikaanza kuimba kubafu. That was back in 2018. But siko na kuna ile ujiamini, exactly. Siko na jiamini, hata kidogo ningi ambao ni mbele watu niangalia watu, ai sasa hii ni nini mnaniambia, hapa ni kuniaibisha. But iliendelea ku grow. Niliendelea tu ku grow chini ya maji. And my mom used to tell me, try, imba, imba, kuja, we do prayers. Hakuwa na kuambia, ebu kaa shule kwanza usome, zile vitu gani nenda kufanya, kwani kuimba, ebu read, it's important. Haku kwa kwaya, ni kwaya master mamangu. Aya. So alikuwa ananiambia, hiki pao yuko ndani yako, imba. So, naimba, naendelea tu kuimba, naimba. But siku wanaimba mbele watu kwa familia tu, Hata saizi. Nina uoga kuimba kwa audience ya backstage na wewe kwa sababu sijazoea kuimba mbele ya watu, nimezoea kudance mbele ya watu. I'll tell you a secret. I've found an artist, ni mkubwa sai, he's the exact opposite. Sasa hizi sikizia like his family and his, he's a family man, he has children and a wife. Like sasa hizi enda kuombi, kuonini song zake hapo. He'd rather go outside, nyi msikize tu kaa ishatoka kasi, single, kama iko hit, kama unasikizia tu kwa radio. Lakini hivi tu, so this is, wow, they're different. Yeah, for sure. So that is just me. Nimeshindwa. Kuna time I tried singing mbele ya watu, nilijipata machozi natoka. Why? Ni ile courage bado na try ku collect na haiko enough. Unakaa hivi na unataka kuniambia una courage? Wacha nikwambia hata Goliath alipigwa na kamawe. Na katoto kadogo. Katoto kadogo. So inakaga sura ni ngumu lakini ile courage bado si ngumu kama hiyo sura.